Sampeda ana revolver kama Red Dead Redemption. Nasikia joto wewe, fani haifiki mazee. Kabidi uchukue ila kusimama. Hata ile Bashtube, wakusema pia nao Bashtube matatizo matumani. yanafanya uchoko. Ah, haya. Allahu Angalia ile Akbar. Qur'an. Ile tu. Aitwa ile bendera siri ya sujud. Seria. Ah, si stream Bashtube. Oh, rekodi. Hebu niambie ndio wapi yule jamaa wangu ameenda tukasele kwa huyo hapo. Yule Oresi. jamaa ana mbaindi sana, ule mshale wake. Mtu wa musili huyo. Mshale wake kwa fiti wala ile. Tumbo. Kichumba cha Atmani huyo. Nasikia joto. Ngoja, mtu wangu nikifanya L2 inafanya nini? L2. L2 sijui, Bwana. nategemea. Hebu fanya, fanya kitu. Oh. Ai sidhani kama fanya Just kitu. Oh see hii. screen. Oh, hebu ukipigwa mtu akishuti, haupati damage. Zile za melee zile mbele sijui kitu kama hiyo. Yaani kama shield tu. Ushaelewa? Asa pija YouTube kwa one 1v1. second. Inajai one second. Inajia fast. Nategemea unaposhikilia. Ina mausi. Hebu acha nije, mtafanya mambo mengi bure. Jamaa kina yaro taro. Katikati hapo. Jamaa wewe tu kuna pro player hapo sini. Mimi na Kule pale. direct. Ah, mosi ushaenda. Hapa ndani Malik. Mosi sio. Namona, namona. Papa wote. Eh, wanauja, wapi wanauja wao? Wapi wanakula tumani, wanaswali swali DG. Ni kwasho lakini. Ameenda. Hili hili mosi. Mimi ndo ninampinda mosi wetu kwa kile. Hata si ni uongo hiyo. Malik kapibwa, Malik kapibwa. Juu juu yenu. Kuna mtu kwa mwisho. Khalid, nenda kwa mwisho Khalid. Khalid, nenda kwa mwisho Khalid. Tamua, msenge. Mimi na shamua. Wewe napigwa Malik on the move, mwingine yupo hapa. Malik. Mimi nasimama hapa hii inajaa. Najaza hii kitu. Huyu hapa, huyu. Ah, mimi huyu, anachukua mtu wangu, Moira. Moira tulia baba. Usili ni hili. Nakuhili Malik, nakuwa, ushandeli. Hebo chukua robot yako, usili hili, hili arwani. Siwezi mpaka nijaze hiyo kitu ya bocho wa kweli. Ndio hapa. Mami wako na mguu mmoja. Mami wako na mguu mmoja. Ndio jamaa mwingine anaona mtu wa Chiwazi, Musili. Kwa nini? Mbona kwa heshima? Chiwazi ndio. Illuminati. Wewe. Eh, ana moyo huyo. Bali Malik kwa mwisho, rusha mkali. Wapi? Wewe pale, yule pale. Wewe. Ah shit. Ai tunapigwa na zile. Napigwa yeye na vutwa na hizi. Baya, bachama. Naingia mali chini huko. Bado boy, bado boy. Natokaje? Oh, kuna ngazi. Ah, ndio hapo. Sisi mapo. Hey. Ibwe. Please usideli, please usideli na sikopao. Usideli, usideli please. Sasa. Tulia basi bali kwa hapa. Ah. Acha leo mwingine. Ah, tuwafuate kwa kwao na body spawn ama acha uwafuate kwa huko kwa spawn. Ya, jamani kibuki moja. Kuna mtu hapa. Kuna mtu golo. Kuna gari nkuja. Gari. Woo, nakimbia. Bada, 11 player kill. Wewe. 11 player kill streak, kuna deli. Musili, kuna gari ntoka ni bida kweli. Ai, bashama. Nani, niko mbali, Musili. Niko hapa, niko hapo, sio na wasiwasi, sio na wasiwasi, Musili. Wasiwasi ndio sitaki uwe nao, na ukachini, nda chini, wewe, kimbia. Eh, tumia hiyo nchi hapo, achini mkimbia. Senga diva. Ah, nimeenda. Tunashinda. Bado. Nipata chini. Asante mzee. Ah, robot yangu, robot yangu. Bora atmani upo hapo, hapo kushikilia tangu. Alafu Malik power up yako ni kama self destruct. Kaa karibu na watu warepoe. Marhaban. Marfa ta. Ewa musili josome. Ninio. Njoo soma hii lugha. Ah, easy. Malik soma basi. Soma. Depo segment hiyo Musili. Soma. Depo segment. Dafit. Ya Kiarabu, kwa kweli. Ah, ndio sura mbaya kweli Musili. Hebu ngoja angalia skin ya Bashtube na skin yake, kirudi kule. Na kwa skin yako Bashtube. Uwezi. Hiyo inaonekana kwa fiti sana, wallahi tena. Hizi tu za Hata akachukua mtu mwingine bado utapata kill hivyo hivyo. Anaiba hasa kimejao utabadilisha. Utachoka kama sisi hawa mabonge. Haina shida. Ah,
Eh, nyuma yetu, nyuma yetu. Shit. Juice one. Sina, oja. Nimbo zako mbaya, wewe. Eh, hey, nafatwa nyuma yako atupani, mpije nyuma yako, geuka. Vuto yo. Jibashine. Uko sawa, naja. Ushamua. Nalipinda. Pija udemu, ndo tapata kia. Demu, nenda, asante. John Kweli. Subscribe and donate. Eh, napigwa. Wengine pale mwisho, pija mshale uko. Yua hili ya, one shot, mashaba. One shot, eh. Mwana ya kibia, one shot. Asha nini. Usula nguvu hapa. Malik Jo Malik, simama hapo. Anatoka na mimi. Waja rushe hili boy. Khalid. Bado. Yuaja. Kule yuaja. Akuacha bado wewe yuaja. Eh, Musili ashikwa. Anaenda. Malik Jo. Usi na kumind eh roya, lakini unimind eh. Aja na huko ndani. Jo haraka toka kolomu usile kuambi what the fuck. Pija udemu. Usile lighting. Usile. Nyuma kwa pale. Chaua huyo. Yeye ana kibabol, Usile Jo basi. Pija hizi vitu bwana, pija hizi ma R1. Ah, boy. Eh, mbali kashi. I'm going to go to the house. Where are you? Huko ndani. Sawa. Nani anapiga? Acha nipige mwanzo. Aisubija sote. Eh, Ramua just sold. Umekufa mara mbili. Malik naenda Malik. Uko wapi? Apura mshale si nani? Ah, watu mshanyundo. Ya mkubwa hapa. Eh, mshanyundo pala. Ni one shot. Malik naenda. Malik naenda milala pala. Kuna mchengi hapa. I'm checking. Malika dai 2 mil R1. Yeye atumia R2. Una ma rocket sarushi.